Mambo vipi mpenzi msikilizaji wa channel yetu? Tazama ni saa nyingine tena tumekuja tena kwenye channel kudiscuss mambo ambayo yamejiri huko town. Kama ambavyo unaelewa, bongo hapaishi vituko. Hivyo basi, tunakuja tena na kitu kipya ambacho kinawahusu wadada wawili ambao wana trendi sana hapa Tanzania. Mdada wa kwanza akiwa Hamisa Mobetto, ambaye jamani huyu anatambulika kwa ubunifu wake, mavazi yake, wana mitindo wake, muziki wake. Ni mdada ambaye amefight sana hapa Tanzania kujiweka kwenye position ambayo yupo sasa hivi. Amejitengenezea brand yake vizuri na Watanzania wamempokea, Watanzania wamemkubali kwa namna jinsi ambavyo alivyo. Na huyu mdada wa pili ambaye tunamzungumzia hapa ni Madam Zari, the boss lady, ambaye yeye bwana naye inavyosemekana amefanya jitihada kubwa kufika pale alipo na kupata utajiri ambao amekuwa nao hivi sasa. Hivyo basi, za kunyapia nyapia au zilizoenda mjini ni kwamba bibie Zari, the boss lady, amemuiga Hamisa Mobetto. Na ni kivipi amemuiga Hamisa Mobetto? Kama mnavyojua, Hamisa Mobetto ni gwiji la fashion hapa Tanzania, na watu wengi wamekuwa wakivutiwa na mitindo yake, style zake za nywele, mavazi, yani vitu vingi ambavyo watu wengi wamekuwa wakivutiwa na Hamisa Mobetto. Hivyo basi, Nazari naye inaonekana ameonekana kuvutiwa na Hamisa Mobetto kiasi cha kwamba ameweza kuiga baadhi ya vitu. Mfano ikiwemo kama kwenye birthday hapo mnavyoona nimewawekea picha za birthday mbili tofauti. Moja ikiwa ni birthday ya Latifa, nyingine ikiwa ni birthday ya mtoto wa Hamisa Mobetto aitwaye Fantasy. Fantasy amevaa hilo vazi na hiyo mapambo ya blue miaka miwili iliyopita, ambapo Fantasy alivaa hizo nguo za blue au za blue bahari kipindi anatimiza miaka mitano. Kwa hiyo kwenye birthday yake ambayo anatimiza miaka mitano, ndivyo mwanadada Hamisa Mobetto alimpangilia hicho kivazi na kumuandalia sherehe yenye rangi ya blue bahari. Lakini sasa tunaona mwaka huu, mwaka 2022, kwenye birthday ya Latifa ambaye anatimiza miaka saba, na yeye amefanyaje? Amejivalisha au amevalishwa rangi hile hile ambayo mwanamitindo Hamisa Mobetto amekuwa amemvalisha mwanae miaka miwili iliyopita. Hivyo basi, wananzengo wanasema Hamisa tabaki kuwa juu kileleni kwenye masuala ya fashion na wengine watafata. Ni baada ya mwanadada Zari, the boss lady, inavyosekana alivutiwa na ile fashion ambayo Hamisa Mobetto alimvisha mwanae na ile setting ambayo aliandaa sherehe yake. Hivyo basi, na yeye akaona sio mbaya mwanae pia akimwandalia sherehe ya rangi ile ile ambayo amemfanyia Latifa juzi, ambayo hiyo sherehe ilizuriwa na baba yake bwana Diamond Platinum na familia nzima ya Wasafi na familia nzima ya bwana Diamond Platinum. Hivyo basi, embu na wewe tupo maoni yako hapo chini kwenye comment. Je, unaonaje ili swala? Ni kwamba Zari, the boss lady, amemuiga Hamisa Mobetto au imetokea tu kwamba mambo ya rangi bwana, mtu kipenda cholo ndio hicho hicho nini anachokuwa nakifanya? Embu tupe na wewe maoni yako, unaonaje? Je, Hamisa Mobetto ameigwa au tu imetokea kama ilivyotokea? Basi mpenzi msikilizaji, usiache kusubscribe, kucomment, kulike ili kuendelea kupata maudaku mahabari mapya yote ambayo yana trendi uko mjini Instagram au mjini Bongo, mjini Tanzania na nchi zingine za jirani kwa ujumla. Tunakushukuru sana kwa uwepo wako kwenye channel yetu. Asante sana, endelea kuwa pamoja nasi.